Hii ni Maisha Kamili, tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha kujifunza Biblia. Leo tuwe kitabu cha Wakorintho wa kwanza na Korintho wa pili, somo la robo nzima hili. Na tunaangalia juma hili somo la pili ambalo linasema neno la msalaba. Na kama unakumbuka wiki iliyopita tulianza na huduma ya Paulo Korintho. Na tukaona safari yake kutokea Athene mpaka kuelekea Korintho, ambao ni mji ulikuwa unatofautiana sana na Dar es Salaam, mji ambao umechangamana na watu koloni la Rumi. Na kule akifika kaenda kumhubiri Kristo, lakini akati kuhubiri kwake Kristo alikuwa akifanya huduma ya kushona matenti pamoja na kina Akila. Sasa leo tunaangalia neno la msalaba. Fungu letu la wiki ya leo na kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tayari liko hapo. Haleluya. Basi kabla ya kuanza tupate ombi. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupatia neema yako kuja tena mbele zako asubuhi ya leo. Tunaomba uwezo wako, hekima yako, roho wako akaketi pamoja nasi na pia na mtazamaji, tupatie hamu, tupatie utayarisho mioyo yetu kulipokea neno hili ambalo unatuletea asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Amen. Msalaba. Neno la msalaba. Sikia msalaba na picha inakuja hivi. Yesu Kristo pale msalabani. Umemuona sasa pale? Namuona. Sasa wanasema waliouona msalaba na wale watu wanaosulubishwa pale. Kuna mwandishi mmoja wa Kirumi pale anaitwa Cicero. Aliandika kuambia Warumi wengi. Anasema jamani, inapokuja msalaba usiombe. Ni adhabu ambayo haifai. Sio kwamba inasababisha tu maumivu makali, lakini pia inakuaibisha. Ulikuwa unaning'inizwa hapo juu, utupu, katikati ya mbingu na dunia, unakufa taratibu kwa kukosa hewa. Unajua unakuwa kama unashuka, na kadri unavyotafuta hewa lazima upande juu na lazima ujiumize, maana ni ile misumari inayokushikilia huku na pale chini kwa mikono na miguuni. Neno la msalaba. Sasa Paulo akiwa Antioki, kama miji mingine, anahubiri Yesu mfalme wa Wayahudi amesulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Sasa hilo neno hilo tunaona anasimulia ujumbe huo na ndio neno la msalaba katika barua yake ya kwanza kabisa ya Wakorintho. Amemaliza salamu, katika mafungu yale ya awali zungumza machache hapo ya mwanzoni, lakini mada yake ya kwanza anataka kuzungumzia habari hii ya neno la msalaba. Twende moja kwa moja Jumapili, injili ya msalaba. Jumapili, injili ya msalaba. Alafu soma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari kuanzia 17 17 tutaenda mpaka 31. Anasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije kubatilika. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi kuleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu akuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunaomhubiri Kristo aliyesulubiwa, Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwa waitwao Wayahudi Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyechagua mambo ya mapumbavu ya dunia
au aibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, na vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Haleluya. Anasema mimi bwana ni injili tu. Kwanza hata Mungu hakunituma kubatiza. Mimi nimekuja, alinituma tu kutangaza injili. Injili ni habari njema ya Mungu kumuhusu mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya kimwili na kudhihirishwa kwa roho ya utakatifu, roho ya ufufuo kwamba ni Bwana. Amen. Hiyo ndio habari aliyotumwa. Antioch ametoka huko. Akija Korintho anasema niliazimu, nilidhamiria nisijishughulishe na nisitafute kujua lolote, nisijishughulishe na lolote, ni kutangaza tu injili. Athene, kwani kule Athene alikuwa ameshika mawili. Mbona nasema nimeazimu tu? Yaani kwamba nisijishughulishe na lolote isipokuwa injili ya msalaba na injili ya msalaba pekee. Ni katika Korinto ndipo tunapomwona Paulo akijishughulisha na kushona mahema huku anahubiri injili. Aliivaa injili kwa sababu Yesu Kristo japo alikuwa yuna namna ya Mungu, aliifanya kuwa mwanadamu, alichukua ubinadamu, alivaa mwili na akakaa kwetu akatuhudumia. Sasa ile ni upumbavu, Yaani we mtume, mbona akina Petro akija hapa tunachangishia wanakula? Mbona watu wengine wanabatiza? Yaani yeye alisema kubatiza niache. Alafu anamwona yuko kwenye matenti, hawaombi atengi kinani cha sadaka. Kwa hiyo yeye focus yake ni kumuinua Kristo kupitia neno la msalaba, kupitia maisha ya msalaba. Injili ya msalaba. Wengine wanasema kwamba kule Athene alikuwa anatumia mantiki au maneno ya wanadamu zaidi, na sasa alipokuja hapa Korinto aliamua kuzungumza tu pure gospel, neno la msalaba tu. Kidogo nachelea na sita. Yes, alitumia mantiki lakini kumuinua Kristo. Sawa. Na ukiangalia tabarua za Paulo zina mantiki. Huwezi kusema eti ameachana na mantiki. Bado ana reason, bado anatumia ila anaitumia mantiki kuifanyaje? Kumuinua Kristo. Ila hapa kule atuambia alijishughulisha na matenti na kwamba akubatiza, ila huku anasema mimi nilitumwa kwa neno la injili tu kuhubiri hili, hata kubatiza. Haimaanishi kwamba kubatiza ni upuuzi au ila ameamua ku focused kwamba ili hao watu wanielewe, nibaki kwenye hilo na kutangaza hilo tu, hata haya mambo mengine hata kama sio dhambi. Na hata mantiki japo alitumia, lakini alikuwa ni moja kwa moja, kwa na reason now style ile ya Athens. Alienda moja kwa moja kumhubiri Kristo ambaye ni upuuzi kwa wanapotea, wanaojiangamiza, wanaopotea. Tutaangalia hiyo baadaye, lakini kwa sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa unasemaje juu ya tunawezaje kumhubiri Kristo, kumtangaza Kristo na Kristo pekee, bila distraction, bila vya pembeni kuzuia ule utukufu wa Kristo usionekane? Kuna mambo mengi ambayo huwa tunayafahamu.
Kwa mfano pale kwenye ibada tunaweza cut off baadhi ya vitu ili mhubiri apate nafasi au mwimbaji apate nafasi au nini, ainuliwe. Sio kwamba ni mabaya, au tunapoenda kuhubiri Injili au jinsi tunavyoishi, watu wapate ile identity, ile ule ujumbe, lile neno, ile Injili ambayo niseme wakati mwingine ni ngumu kufanya hivyo. Tunataka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Unaona kuna changamoto hiyo, tunawezaje kukabili? Tunaweza kukabili hivyo kwa kutoruhusu yale yote ambayo sijui mambo sijui ya promotion sijui ya nini, ambayo sana sana cut off. Wewe usiumbe promotion kama ni ibada. Yesu Kristo au promote promotion zifanyike huko baadaye huko, lakini kama ni muda wa ibada, watu akili zao hiyo katika muda wa kufanyaje, kumwabudu Mungu. Kwa sababu mimi nadhani watu wanafikiri kwamba ule ndio muda ambao wanaweza mtu tayari akili yake iko tayari kwa ajili ya kukutana na Mungu, sio kwa ajili ya kutoa tena fedha kwa ajili ya kusafu. Sawa, sadaka tunatoa, zaka tunatoa, ni sehemu ya ibada, lakini swala la promote na kukweta mambo mengine ambayo atamfanya mtu kufikiria ila anapata wapi, ya muondoe kwenye msalaba, muondoe kwa Yesu. Rafiki, kama tumefanya hivyo kama watumishi wa Injili, tuna apologize. Paulo yeye anasimama mbele yetu kama mfano wa kuigwa, kumuinua Injili na Injili ya Kristo Yesu, na tutajitahidi kufanya hivyo tukiwa hapa. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la Injili ambalo ulimwengu unahitaji kulisikia. Inawezekana tumezungumza mambo mengi ya pembeni, sio dhambi, lakini yameafifisha ule utukufu wa Kristo usiopiriki zaidi. Leo hii achilia hiyo nuru yako katika vinywa vyetu. Bariki mtumishi wako, akawekeze macho yake msalabani, hata anaposikiliza wahubiri baji, atafute kujishughulisha na msalaba na msalaba pekee, maana ndio nguvu ya Mungu kwa wote wanaokolewa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mpaka kesho utulete kwa nguvu hiyo ya msalaba. Amen. Amen. Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi hiki. Tumefikia tamati siku ya Jumapili. Siku ya kesho, siku ya Jumatatu, tuna somo jingine zuri, tukiendelea na wiki hii nzuri. Tunaangalia neno la msalaba. Anasema kwao wanaopotea ni upuuzi. Karibu sana. Mimi ni Arnold Lubinza, Enos Makalindile. Hii Maisha Kamili.